Mheshimiwa. Mheshimiwa, ukimalizia labda parting shot yako. Parting shot yako ukimalizia walio ambao wanakusikiza kupitia Mlembe FM, Usuli FM na Vuka FM. Nataka kuambia wenzangu, maana unajua mimi asili yangu ni Mwanga. Mimi ni mshishetse kutoka Mwanga. Hiyo hata ukiangalia vitabu yote ambayo imeandikwa hata na Profesa Gideon Were na Profesa Alan Ogot, hiyo ndio kweli mtupu. Na nimekuwa hivyo, nikija pale nakuja kama mmoja wao na ongea na wao namna hiyo. Kwa hivyo yale mimi nafanya yote, si angalia